idols. Nashid ukiletewa nami Abdurazak Ingutia. Leo siko peke yangu, lakini ningependa kuarifu kuwa mdada wetu Fatma Yakub hayuko kwa leo, sijui ameenda wapi, lakini inshallah akija atatuarifu. Hivi basi niko na mwenzangu hapa ambaye anaitwa atakwambia tu mwenyewe. Naam, shukrani. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Samira Muhammad, tena juma ya tatu kama sijakosea, ya pili. Na karibu katika Nashid Show. Mashallah, iko vyema sana kuja tena. Wiki iliyopita kuna sehemu ambayo nilikuwa nimeenda na mashughuli kadha. Ilikuwa bonge la trip. Lakini hilo nitakwambia baadaye. Hapo kando tu baadaye. Alafu pia leo hatupo peke yetu, lakini ningependa kabla hatujaingia katika mada yetu ya leo tuwahusie watazamaji pia, ingia katika ukurasa wetu wa Facebook @nashidy254. Angalia post ambayo tumeka pale, kisha tuma bonge la comment, niarifu jina lako na sehemu ambayo unatazamia, na pia uliza swali lako. Inshallah Sheikh yuko ndani ya studio, atakuwa tayari kulijibu swali lako. Basi mada yetu ya leo, kabla sija kuambia Sheikh, ningependa asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Ningependa ujitambulishe kisha ukohoe ili watu wafahamu kuwa upo tayari. Alhamdulillah. Mimi naitwa Juma Ali. Naam. Na natoka sehemu za Dandora. Mashaallah. Inshallah. Karibu sana katika studio. Mimi nina jambo ambalo ningependa tuanzie. Ni kisa la watoto walikuwa wadogo sana wakati mama yao alifariki. Kisha baada yao kufariki, baba yao akamuoa mke ambaye alikuja kuwa mama yao wa kambo. Kisha hao watoto wakati walipokuwa wakubwa, baba yao naye akafariki. Kwa hivyo wakaanza kumtimua yule mama yao, wakisema kuwa yule mama wa kambo, wakisema kuwa yeye si mama yao, kwa hivyo hana haki ya kurithi. Na mpaka ikafika kiwango ambacho ilibidi Sheikh na viongozi wa Kiislamu waingilie kati ili waweze kulitatua swala hili. Haswa mada yetu ya leo ni mada ambayo ni jukumu na fadhila za kuwalea mayatima. Samira, unaje kuhusiana na kisa kama hicho? Kuhusu swala la urathi kwa mayatima, ni swala ambalo linafaa lizingatiwe zaidi. Hasa ni jambo ambalo lilishazungumziwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo halina pingamizi lolote kuwa eti mtu anaweza ingilia kati kuhusu swala, tayari Allah ashalipanga. Na kuhusu mambo na yatima, ni haki juu yetu kama msisi wa Islamu ama kama tulivyoamrishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mola wetu, kuwa tulee mayatima, kwa sababu ni kitu ambacho kitaweza kututoa katika kizuizi. Kama ulikuwa wafanya madhambi ama ulikuwa na janna Allah kakuwekea, kumlea yatima una uzito huo ule, kumlea vizuri na sharaf na nini, inakusaidia kutoa kizuizi katika hiyo pepo yako. Kwa hivyo ni swala ambalo naliona Sheikh atatupatia ufafanuzi zaidi. Mimi naona tuanzie kwa hili swala la urithi. Kwa sababu mara nyingi sana wazazi wakifariki, kukitokea habari kuwa kuna mayatima fulani katika jamii, swala la kwanza ambalo linatokea ni urithi. Sheikh, ningependa kwa manufaa ya mtazamaji uweze kufafanua urithi unapewa vipi baina ya mayatima ama wale ambao wamefiwa wa kiume na wa kike. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut, biyadihi ala kulli shay'in qadir. Ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Swala kwamba mayatima waliobaki kwa yule ambaye kwamba ameondoka au mwenda zake ambaye ni marehemu, wanafaa kuangaliwa watoto wake ambao wamebaki. Kama atakuwa akona vijana na akona wasichana, itaangaliwa wale vijana watachukua fungu mara mbili, na kama ni msichana atachukua fungu moja. Hiyo ndio hivyo ndivyo wanafaa kugaiwa haki ya baba yao. Msichana achukui sawa sawa na ndugu yake. Ndugu anachukua zaidi ya dada, haki mara mbili, lakini msichana achukua haki moja pekee yake. Nadhani nimeeleweka kwa hapo. Katika swala la urathi,
kuna hili swala kuwa mzazi wa hao watoto kuwa labda hakujaliwa, hakuwa na mali ambayo akifa labda mtoto anaweza kuwa na urathi, yazin kuna kitu anarithi kwa baba yake. So katika swala la urathi, labda umechukuliwa na wazazi, a familia ya baba yako, ukalelewa na wakati baba huyu alipofariki, huyu mama hakuwa na haki ya kumlea mtoto wake, yani alipokonywa. Sasa katika swala la urathi, je, huyu mtoto ambaye yuko katika familia hii atarithi vipi katika ile familia ya baba yake? Atapewa urathi wake kivipi? Asante sana. Kitu cha kwanza, baba yake amekufa, ana kitu cha kurithiwa. Na chocho baba au mzazi hawezi akakosa cha kupatia, kuachia mwanawe. Lazima kupatikane pengine kama ana mali, ana wanyama wawili watatu, ng'ombe, mbuzi, au pengine ako na ardhi ambayo ilikuwa ni yake, imeita jina lake. Yule mtoto ambaye kwamba atakuwa amebaki kama vile mtoto wa marehemu, atakabidhiwa ile ardhi yao ili aweze kulima, aweze kupata mazao mazuri, aweze kuwa mwenye kujifaidisha nayo kama urathi ametoa kwa baba yake. Na kama watakuwa na wazazi wa ndugu za baba yake, na baba yake ameondoka kisha mama yao akawa mwenye kufukuzwa, kitu cha kwanza, wale wa ndugu za baba yake watakuwa wamekosea kimujibu wa dini wa Kiislamu. Haifai mwanamke akishafiwa na mume wake muweze kuwa mwenye kumtupa nje aende. Hiyo inakuwa ni makosa. Unaona boma nyingi leo zimebaki bila kujulikana misingi yao. Baada ya baba kuondoka, ndugu yenu akishaondoka, mnafukuza yule mama ambaye alikuwa amebaki na wale watoto, ili wale watoto wasije wakajua urathi ya baba yao. Kama mnafanya kwa ajili ya wale watoto wasijue urathi ya baba yao, mtakuwa mmeingia katika dhulma mkubwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtabeba mzigo mkubwa kwa wao mayatima, na siku ya kiyama mtakuwa mwenye kupata adhaba mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mlifukuza mama yao kwa ajili wasijue haki na wasijue njia, kwa nini wanakuwa ni wenye yaani mjukumu lao katika ulimwengu hii, au baba yao alikuwa na mali kiasi gani? Na kama watakula mali ya ule watoto, watakuwa wamekula moto wa jahannam. Lakini kama watakuza ule mwanamke, watakuwa wamepata dhambi. Suluhisho katika dini ya Kiislamu haifundishi kwamba ufukuze mama ya watoto baada ya bwana yake kuondoka duniani. Ukimfukuza ile mama umepata dhambi na ni makosa kidini ya Kiislamu. Naam. Hasa Sheikh, tukizungumzia hili swala la kurithi, umetaja kuwa mtu ama watu wakiungana na kumfukuza yule mama baada ya mume wake kufariki kwa minajili ya kufanya watoto wasipate kujua urithi wao ni kiasi gani ama uko wapi. Sasa ningependa tuzungumzie jukumu la wale watu ambao wamebaki na mali za mwenda zake ambazo ni urithi wa watoto wake wadogo ambao bado hawajabalere, kwa hivyo hawafahamu mambo yanavyoendelea katika dunia. Jukumu la watu wale ambao wanaitunza mali ile ni ipi? Alhamdulillah. Wale ambao wamebaki na mali ya baba yao, kitu cha kwanza, jukumu ya kwanza, wanatakiwa wahifadhi ile mali na waweze kuwawekea wale watoto ili wawe na umuhimu wa kuonesha wale watoto siku watakapokuwa wamekuwa ni watu wakubwa, waonyeshe kwamba hizi mali zilikuwa ni ya kizenu, ilikuwa ni ya baba yenu, na waweze kuwagawiwa kwa haki unaotakikana kugawiwa. Na wasije wakachukua ile mali wakakula pasipo na idhini ya wale watoto ama idhini ya mwenye ile mali. Tunaambiwa kwamba wale watoto wanapo mali ile ni mali ambayo kwamba uwezi kula, na kama imefika kiwango cha kukula, ukule kidogo ya kunufaisha wewe na huyo nani, huyo yatima. Isije ukawa wewe na watoto wako unavaa vizuri kwa mali ya mayatima, lakini mayatima wanavaa vibaya. Kwa hivyo Uislamu unasema kwamba wewe na mtoto wako, ili kifika kiwango cha kuguza ile mali ya yatima, uguze lakini si sana. Kama ni pesa milioni ngapi ziko kwenye bank, lakini nenda uguze kidogo, ambapo kwamba inakusaidia na yule mtoto pia vile vile aweze
mnapata faida nzuri. Kama ni kununua nguo mnunulie na yeye pia, kama ni chakula unao chakula ambacho mnakula na yeye pamoja, lakini usitumie kila siku, siwe kama ada kwamba ndio chakula ndio haki yako ndio unatumia kila wakati. Kila wakati ukitumia kila wakati bila kusaidia yule mtoto, idhini ya mwenyewe unapata dhambi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua mfano wa mtu ambaye ameachiwa mali na ndugu yake. Kisha ile mali amekuwa akiitunza, akiifanyia biashara, inakubalika ama haikubaliki? Naam. Ametunza ile mali, akaifanyia biashara, ikakuwa kubwa. Inatakikana aweze kuweka hiyo biashara kwa ajili ya mto, wale watoto. Aha. Haikubaliki aitumie ile mali ki israf kama yake. Huyo huru kama ya kama yake. Hii mali haijaita jina la jina lake. Kubali kwanza yeye mwenyewe ana yake. Kwa hivyo yake ile atumie upande ya kwake, lakini ya huyu yatima afai kuguza mpaka siku ile yatima atakuwa anaelewa, aende kwake na aweze kumwambia ile kwa ni mali yako, sasa hapo na mgawia kwake na chukue ya kwa kwa hivyo wamaanisha kuwa ama tukilizingatia ile swala zaidi kuwa kama yule mwenye kufariki aliacha kwa mfano milioni moja. Kisha ile milioni moja ndugu yake akaona si vyema kikaa kwenye benki bila kufanya kazi, kisha akaichukua akaanzisha biashara. Ile faida itakayopatikana pale, ana haki juu ya ile faida ama hana haki juu yake? Ana haki juu ya faida ile. Kwa hivyo atachukua faida alafu ile milioni moja apatiwa. Kwa hivyo ni kama atakuwa ametumia mali zao. Mali zao. Ametumia mali zao. Ametumia mali zao. Najaribu kubainisha hapa kwa amejinufaisha kwa ile mali ama ile faida pia watagawana. Ile amejinufaisha kwa ile mali. Na pia ile faida inabidi wagawane na ule yatima. Kwa hivyo itakuwa milioni moja na zaidi. Na zaidi. Ambayo watoto watapata. Kwa ikhlas atakayokuwa nayo. Naam. Ndio kwa maana atakana wenye kufanya ibada kama ya kulea mayatima, wewe una ikhlas. Aha. Ikhlas unaweza fanya kitu kidogo na ikawa ni kubwa mbele ya nani? Mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Unaweza fanya kitu kubwa lakini ikawa ni ndogo mbele ya nani? Ikawa ni ndogo mbele ya nani? Mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama una ikhlas. Wakaweke ikhlas mbele. Kwamba Allah anamuona anapotumia ile mali. Na vipi shehe, inakuwaje wakati mtu anatokea labda yule mzazi kasema hii shamba fulani ambayo iko mali fulani ni ya mwanangu fulani, kisha toa wosia. Kisha ikatokea yule mtoto bado hajabalege, hajui fahamu kuhusu urathi wala nini, akawa mkubwa ama bado pale pale uchanga, katika hali yake ya uchanga ama mdogo, akatokea yule mzazi ambaye anamlea yeye, akaja kusikia eti kuna mtu anamdai yule mzazi aliyofariki pesa. Je, naruhusiwa kukata katika hiyo mali ama kutolewa mali ambayo tayari ishatengwa sehemu nyingine? Sahihi. Katika mali ya baba yake bado iko, na kuna mtu alikuwa anadai huyu mzee haki yake. Kwa hivyo katika ile haki jasho yule mzee itolewe mali apewe yeye yule mtu. Kama wataona kwamba kitumia hii mali ambayo amewaacha itabaki kidogo, na yule mwenye kutarajia atakuwa ni mwenye kungojewa kama mtoto, atakosa ile mali iwapo atapatia huyu, si ndio? Basi wao ndugu za huyu marehemu watajipiga moyo wamlipie ndugu yao, mwishowe watapata ajar mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia pesa zao. Naam. Sasa la mwisho kuhusiana na mali, kabla hatujaingia katika jinsi ya kuamiliana na mayatima. Mtu ambaye ameondoka akatutangulia mbele za haki akaacha mali, ile mali watu wa aina gani wanafaa kuirithi? Mtu ameondoka kisha kanya akaacha mali. Naam. Mali watu wanafaa kuirithi ni wake zake na watoto wake peke yao. Peke yao. Mke na watoto na watoto. Naam. Na hata kama ni mama wa kambo atarithi ile mali. Atarithi mali. Si ni mke wake? Aha. Ndugu zake hawatarithi mpaka watosheke. Wakitosheka ndipo ataangalia upande wa ndugu zake. Aha. Kuna hili jambo ambalo limekuwa likinikera kwa muda. Waona kuwa mtu amefiliwa na ndugu yake, kisha ana watoto yeye mwenyewe na pia ndugu yake aliacha watoto. Ndio. Labda wazazi wote wakaondoka akabaki nao watoto wale na akabaki na jukumu la kuwalea. Kisha wakati amewachukua wale watoto anaishi nao, inakuwa sasa
anafanya ubaguzi baina ya watoto wake, inakuwa anawafanyia mistreatment, labda anawanyima chakula, anawapiga, ama anawapeleka katika, anawafanyia yani mambo ya dhulma, dhulma mbalimbali. Naam. Naam. Sasa ni jinsi gani mtu anafaa kuamiliana na wale mayatima, na kuna fadhila gani ambazo mtu anapata anapoishi na mayatima kwa njia nzuri? Muuliza swali mara mbili. Naam. Sasa nijibu mara mbili. Yote ndio mara mbili. Naam. Swali ya kwanza, naam, kwamba akamebakishwa amewachwa na mayatima. Mm-hmm. Na hao mayatima anawatesa. Ndio. Na huku wanadai kwamba analea nani? Mayatima. Aha. Ni makosa kutesa yatima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haifai utese nani? Mayatima. Aha. Kwa sababu gani? Yatima yule inatakikana umuonyeshe mapenzi kama alivyokuwa akionyeshwa na baba yake. Mm-hmm. Kama baba yake angelikuwa hai, angeweza kumuonyesha yale mapenzi. Naam. Kiwango cha kwamba yule yatima asije kahisi. Nikatika. Naam. Nikatika mambo yenu. Asije kahisi kuwa. Kiasi ya kwamba yule yatima asije kahisi kwamba anadhulumiwa. Mm-hmm. Ama kahisi upweke. Naam. Ya kwamba yeye hana baba. Mm-hmm. Na hana mama. Mm-hmm. Kama vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipolelewa na Abu Talib. Mm-hmm. Abu Talib alipoishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mm-hmm, aliishi na yeye akiwa anampenda sana. Mm-hmm. Kuliko hata watoto wake wengine. Mm-hmm. Na pia vile vile Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akachukua jukumu la kulea mayatima. Mm-hmm. Akaishi na Anas bin Malik. Mm-hmm. Akawa Anas anasema kwamba, mm-hmm, sikuwahi kupata, mm-hmm, ubaya wowote kwa Bwana Mtume Muhammad, mm-hmm, sallallahu alayhi wasallam. Kwani siku moja, mm-hmm, Mtume Muhammad aliweza kumtuma huyo Anas. Akamwambia, mm-hmm, Anas, nenda nitafutie kitu fulani kwa mzee fulani. Mm-hmm. Ikabidi Anas aende, lakini akapita kwa watoto wenzake akacheza mpira. Mm-hmm. Kama unajua mtu yatima ambaye ana baba, umemtuma tena akapita kwenda kwa baadhi ya mchezo zingine, watu wengine wanatumia advantage kusema ya kumtusi, ni mtundu, ni kaidi. Akafika Bwana Mtume Muhammad kule nyuma yake, akamfuatilia nyuma yake pole pole. Mm-hmm. Alimpata anacheza mpira na baadhi ya watoto wenzake. Mm-hmm. Akamuuliza, ya Unais. Mm-hmm. Akawa anamuuliza kama alivyokuwa akiita, akimuita wakati wa kila wakati. Mm-hmm. Kambia, ya Unes, aldhahabta, mm-hmm, je umeenda? Naam. Ila makani ya arsaltuka ilehi, mm-hmm, kwa pahali ambao kwamba nilikutuma ndani yake. Naam. Anas akasema, la ya Rasulallah, madhahabtu walakin adhahabu. Mm-hmm. Sijaenda lakini naelekea. Naam. Naam. Mtume akamwacha kae, kaenda. Aha. Anas anasema, ajaona mtume akimkunjia uso, mm-hmm, wala kumpiga, mm-hmm, wala kutaka kumnyanyasa. Hakuwahi kuona mtu mzuri kuishi na yeye, mm-hmm, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa hii maandiko, ina maana sisi Waislamu tunafaa kuwapenda mayatima, mm-hmm, na hata si Waislamu peke yake, na wala ambao kwamba wako ulimwengu mzima, mm-hmm, ambao wana jukumu la mayatima, mm-hmm, tunafaa kuonesha wale mayatima tunawajali kuliko hata wale watoto wetu ambao kwamba tuko nao, na ili wapate kuwa na maisha mazuri. Na fadhila za kumfanyia wema yatima, kumlea yatima, na ni zipi? Alhamdulillah, kuna fadhila kubwa sana. Bwana Mtume Muhammad anasema ya kwamba ana wakafil yatim, mm-hmm, kahataini fil janna, mm-hmm, mimi wakafil yatim, mm-hmm, na mwenye kulea mayatima kahataini fil janna, mm-hmm, mimi na yule mwenye kulea yatima, mm-hmm, tutakaa hivi pamoja katika bega kwa bega katika, mm-hmm, janna. Aha. Kwa hivyo mwenye anataka fadhila kubwa, mm-hmm, mwenye analea yatima asilee yatima kwa ajili ya kukula pesa ya yatima. Aha. Ile umekula pale unakuwa ni ya dunia, mm-hmm, au utapata fadhila yake siku ya kiyama. Uh-huh. Lakini maamfakta liliyatim, mm-hmm, yale umemtolea yatima, mm-hmm, inakuwa ni khairun laka wa abqa, mm-hmm, ni khairun wa abqa. Uh-huh. Inakuwa ni bora na ni yenye kubaki. Sahihi. Katika swala hilo, Sheikh, kuna haya mambo ya kulea yatima, mm-hmm, lakini ni sio Muislamu, mm-hmm,
ikawa wewe umemlea yule yatima sio Muislamu lakini hajawahi taka pia kusilimu. Ikawa bado ni mtoto wako, ukifariki inakuwaje katika kurithi mali yako? Asante sana. Tume Muhammad alayhi salatu wassalam hata aliwahi kulea watoto wa watu ambao kwamba sio Waislamu. Kwa wale watoto aliwalea, kuna moja alikuwa anataka kuondoka duniani. Mtume akaenda kumzuru, akawa mtume anamwambia kul la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sema la ilaha illa Allah uondoke duniani kama wewe Muislamu. Na mtoto yule anamwangalia Mtume Muhammad na anaangalia baba yake. Baba yake akamwambia ati Abul Qasim, umtii yule Abul Qasim. Akawa ni mwenye kusema ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammad asili. Hii ni kuonesha uhusiano mwema kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anaingiliana na kila mtu. Na alikuwa anapenda kila mtu. Alikuwa ana ubaguzi kwamba huyu si Muislamu au huyu si Muislamu. Cha kwanza, kullu mauludun yuladu ala alfitra. Kila mtoto anazaliwa katika dini ala alfitra. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Wazazi wake wawili ndio watakuja kumfanya awe si Muislamu. Lakini yeye alizaliwa akiwa Muislamu. Hii ni kuonyesha watoto wote wanazaliwa hata kama wazaliwa kwa mgongo mboko ya wala mboko ambao sio Waislamu, yeye anakuwa nani? Ni Muislamu. Naam. Kama atakuwa umemlea na wakati ule umeondoka, wakati umeondoka na ukawacha mirathi, inabidi katika kuandika mirathi yako unaweza kumwandikia na yeye pia aweze kugawiwa fungu katika ile fungu ya watoto wako, kuonesha uhusiano mwema. Lakini si kama mtoto, si mtoto wako, asikurithi kama mtoto wako, kama mtoto wako kuonesha tini uhusiano mwema. Ni sawa sawa na mtoto ambaye umemchukua na mama yake. Yeye si mtoto wako na wala hakurithi wewe. Asi yule mtoto umemchukua na mama yake, umempata na mama yake, amekuja mnaoe mtoto wa mtu fulani, ukamlea kawa kama watoto wako. Sasa kwa kutomuonesha unambagua, unamwambia mimi sikukuzaa vile, si ndio? Lakini nakupa sehemu hii, itakuwa ni sehemu yako, utaishi hapo. Katika ile urithi yako unajaruhusiwa kurithi. Lakini wewe kwa nia yako nzuri na uhusiano mwema wa kuonesha kwamba yule mtoto asibaki akijiona kwamba amebaguliwa, unampatia sehemu kidogo aweze kuishi, kuonesha moyo nzuri ya Uislamu. Naam. Sheikh, katika hili jambo umetaja mke ambaye ameolewa na mume na amekuja na watoto wengine. Sasa tuchukue mfano wa kuwa baba ya hao watoto hajafariki. Walitalikiana na yule mke. Kisha yule mke akaja na watoto. Wakati anapofariki huyu mume mpya, ataridhiwa bado na wale watoto ama itakuwa vipi wakati baba yao bado yuko hai? Naam, sahihi. Wale watoto pamoja na kwamba wamekuja sio watoto wako, hawakurithi wewe, bali umeishi na wao kama watoto wako kwa ajili ya moyo nzuri, umependa nini mama yao. Kwa mjibu wa kisheria unaweza kumwacha wale watoto wakarudi kwa baba yao. Naam. Au watoto wale wakabaki kwako, wewe watachagua wanaenda kwa nani, ni yule baba yao wa kwanza au watabaki hapa. Sasa wewe ukibaki mwekufa, si ndio? Wewe hawakurithi wewe. Naam. Bali wanaokurithi, kurithi ni yule ambao kwamba umemzaa. Sasa damu yako. Naam, sasa hawa watoto ambao wamekuja na yule mama ambaye ameolewa na mume ambaye amefariki. Sasa ile mali ambayo umesema wataandikiwa kuwa watairithi kama njia ya kuonesha upendo kwao. Naam. Zile mali awagawi urithi kamili. Naam. Bali kitu kidogo, kiwango kidogo. Kwa hivyo hata kama baba yao yuko hai wataipata. Wataipata. Naam. Utamwambia bwana, mimi si kwa baba yenu, lakini kwa moyo nzuri mtakaa pale, utaishi pale. Itakuwa ni yako. Akipenda kwenda kwa baba yake, yeye umempatia kama zawadi, kama sadaka, lakini si kwamba anakurithi wewe. Sawa. Naam, shukrani sana Sheikh kwa swala hilo. Kuna hili swala la ndoa.
twende upande wa ndoa, maana siku hizi wazazi wengi wanachukua mtu anamlea kwa in the name of huyu ni mtoto wangu. Aha. Na atanisikiza mimi, asikizi mtu mwingine. Mm-hmm. Sasa inakuwa mtu maybe huyu yatima akapenda mtu na anataka kuoana na mtu huyu na mashallah ana dini na heshima nini, lakini kwa kuwa huyu mtoto si wao, wanamlazimisha, wanamchukua in an advantage way, wamuozeshe mtu ambaye ni tajiri ambaye hataki yeye. Mm-hmm. Ili wapate wao faida. Unakuta wazazi wanakuja wanasema, jana mimi ndo nimekulea, leo unanipa faida gani? Unataka kufuatana na mtu ambaye sisi wenyewe hatujataka. Tupatie swala kuhusu jinsi inavyotakiwa kuwa katika uchaguzi wa Mungu. Mimi Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, idha atakum idha jaakum man tardawna dinakum wa zawijuhu. Akiwakujieni yule ambaye mnamridhia dini yake na akhlaq zake, tabia zake, basi mumpe mke. Sawa. Kwa hivyo usije ukagawa mtoto wako kwa ajili ya utajiri, kwa ajili ya urafiki. Wengine yule mtoto hapendi yule bwana. Na unaambiwa olewe, mwanamke anaolewa kwa yule ambaye anampenda. Na mume pia anaoa yule ampendaye. Usije ukaoa mwanamke ndani ya nyumba na haukumpenda, ama ukaolewa na mtu mwingine na hujampenda. Kwa sababu itakuwa ndoa ile ni ndoa ya karaha. Ndoa ya maudhiano, mnaudhiana kila wakati katika hiyo ila nyumba. Ukimtazama huyu mtu unaona ulazimishwa na yeye. Inakuwa ni dhambi. Na kila mkigombana, kila mkosa kupatana, ni dhambi, ni kwa wale ambao kwamba walikulazimisha uolewe na huyo mtu ambao kwamba hukumpa au kumpenda. Na kama mtawachana na ukaenda kuolewa na mtu mwingine, hao watu ambao kwamba walikuoza huyu mtu ndio watazidi kupata jukumu ya wewe kuwajutia kila wakati, kwa sababu walikulazimisha, kwa sababu hauna baba na mama. Mara nyingi inatokea kwa watoto ambao kwamba ni mayatima, hawana wazazi. Wanalazimishwa, bwana wewe lazima yule mzee ndiye akuoe. Mwingine mtu amekuja kwenu, ni mtu ambao kwamba unaona kwamba hana umri, ana umri mkubwa, na pia ni mtu ambao kwamba hujampenda, akutamanishia hata kidogo, basi unalazimishwa huyo ndiye anakuoa kwa sababu ana gari, ana pesa. Ni makosa. Tuzungumzie swala la mashirika ambayo yanahusika katika kuwalea mayatima. Kuna bwana mmoja ambaye habari zake nimekuwa nikizipata kwa muda fulani, na pia nishamuona kuwa ana madrasa ama ana, si madrasa, ni shirika ambalo linawalea mayatima, si madrasa. Kwa hivyo pale wanaishi tu, lakini skuli wanaenda kwingine, madrasa wanaenda kwingine. Sasa huyu bwana alikuwa hajamiliki ile madrasa ama ile sehemu, kisha anatembea akiitafuta usaidizi wa wafadhili. Anasema, naomba mnisaidie na walea mayatima, na walea mayatima. Kisha zile mali anapozipata ama msaada ambao anapata, unga kilo kadhaa, samaki, kila kitu ambacho anapewa, anapeleka kwake kwanza, zinakaa kwake. Kisha anakuwa anajepa anamwigani tamdhubutikia mtu kama yule. Allahu akbar. Hapa kweli tumeambiwa fadhila ya kulea mayatima. Naam. Ni kukaa na karibu na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini sisi wenye kulea mayatima au wenye kufungua senta kubwa kubwa kwa ajili ya kuwalea wale mayatima, tuko na makosa makubwa mbele ya Allah subhana. Kwa sababu leo utapata watu wananunua bandulu nyi, wanatafuta wadhamini. Ana picha ya wale mayatima, anamwambia, bana, mimi kuna mayatima 200, mayatima 100, na hao mayatima sina chochote, lakini mimi nawalea. Wadhamini wanatoa pesa, wanatoa unga, wanatoa michele, wanatoa mafuta, wanatoa mpaka pesa za kununulia wale watoto nguo, lakini wanakosa kuwapatia wale watoto nguo. Watoto wa mayatima ukiangalia katika center, ukapata kile ulitoa ili wale watoto wapewe, hawajafikia. Lakini ukiangalia watoto wa huyu ambaye alikuja kualilia shida ya watoto, watoto wake wamevaa vizuri. Watoto wake wamevaa vizuri, na yeye anakula vizuri, amenona. Wale watoto wameparara, nguo zimeraruka, aangalii kabari yao. Mtu kama huyu anapata adhabu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, mateso makubwa atapata.
wailun lahu, atapata adhabu kwa sababu akala mala yatima. Anakula mali ya mayatima. Hili ambapo kwamba anakula katika mayatima bila ruhusa mayatima na kudhulumu mayatima, yakula yakula illa nara, akuli isipokuwa ni moto wa jahannam. Naam, shekhe, kuna hili swala la akika. Twende hapo kwa sababu ni swala muhimu zaidi. Naam. Unakuta mzazi alimzaa mtoto bahati nzuri, wote wawili hawakuweza kumuona ule mtoto. Wewe kama mfadhili mlezi wa huyo mtoto, hata kama umefikia ukubwa fulani, akika yake inakuwaje kuifanya ile akika? Je, inapaswa mtoto wa kiume au wa msichana? Wa kiume wote. Alhamdulillah. Watoto wengine, mimi niko na watoto. Lakini hao watoto wangu mimi bado sijapata uwezo wa kuwafanyia akika mpaka wakawa wakubwa. Nikaja nikapata uwezo nikiwa mkubwa. Akika kwanza ni jambo la kwamba ni sunna ambayo ukifanya unapata thawabu, na ukikosa kufanya upate dhambi wala thawabu. Kwa hivyo unabidi uwachinjie wale watoto wako. Kama utakuwa umetia nia, utekeleze nia yako ya kuwachinjia wale watoto watoto wako. Vipi utawachinjia watoto wako? Hao watoto mwanaume utamchinjia kama ni mbuzi mbili. Na kama ni msichana utamchinjia mbuzi mbuzi moja. Kama una wasichana watano, umepata uwezo wachinjie wale wasichana wako watano mbuzi tano. Na kama una vijana wawili, wachinjie wale vijana wako wawili mbuzi nne kwa ajili ya kuwa bariki na ile damu ikifika pale Allah subhanahu wa ta'ala jalie ni kwa ni baraka juu yao. Sasa ningependa kwa manufaa ya mtazamaji ambaye hafahamu neno akika, umfafanulie inamaanisha nini? Akika ni sherehe inayofanywa mtoto pindi anapozaliwa. Pindi anapozaliwa, baada ya siku saba anakuwa ni mwenye kunyolewa nywele yake, kisha inapimwa katika inchi za inchi, wanapima kwenye kilo, inaangaliwa ni kilo ngapi. Lakini hapa Kenya hatuna hatuna hiyo. Na pia mtoto anapozaliwa ni sunna wa kufanyiwa mambo mengine kama vile kumpakia mate yako kwenye mdomo yake. Na hii sasa hivi haiwezekani kwa wakati wetu wa leo. Sababu utapata wengi pengine ule shepu anampelekea mtoto ndiye ana TB. Yeye ndiye ana nini? Ana TB. Sasa uweze kuchukua mate yako kafakia mtoto ya mtu. Atakushangaa na shek tena unampatia ugonjwa yako. Nisikia ukikokoa vibaya sana. Sasa unaona? Ulipona homa. Ulipona homa. Sasa hivi Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipozaliwa Abdullah ibn Omar alimbeba fahanakahu, akampakia hiyo mate yake na akamwombea, Mungu akampa elimu. Kama Abdullah ibn Abbas ana elimu kubwa sana, Na sisi leo tufanye hivyo, tunachukua tende tunayeyusha kwa maji moto kidogo, alafu ile tende ile nyepesi nyepesi tunapaka kwa watoto wetu kwa ajili wapate pia upate kuwa ni werevu, wawe ni watu kwamba wana akili nzuri mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Nasubiri pia ukisijapata hiyo ndio tutakufa. Najua hiyo. Leo nimejua ni tende pekee yake ya sunna kuwapakia watoto. Naam, hiyo masubiri labda ni wazee wa kitambo walikuwa wanafanya. Ili kumpatia mtoto pengine awe mkali kama simba. Ni kwa sababu kulikuwa na, japo tusiwapotoshe watazamaji, lakini nilisoma katika tamthilia fulani ambayo ilikuwa mtoto alizaliwa kisha akalambishwa tende. Kisha baada ya kulambishwa tende, baada ya muda akiwa amehisi ule utamu, akapewa na shujuu. Hiyo ni katika mila miongoni mwa mila ambazo kwamba ziko lakini zina manufaa katika Uislamu, Uislamu imekuja kupinga vitu kama hizo, imekuja kuleta sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yule mtoto, ile akika ni sherehe ambayo anafanyiwa mtoto kwa ajili ya kumtakasa, alampe maisha mazuri, aweze kuwa ni mtoto ambaye kwamba ana tabia nzuri, si tabia mbaya. Kabla hatujaingia, kulikuwa na swala ambalo tulikuwa tulizungumzia, umri wa mtu ambaye anaswihi kuitwa yatima. Je, mtu ambaye amepoteza wazazi wake na ashabalere, yule anaweza kuitwa yatima? Hapana. Yule ambaye kwamba ashabalere anajua kujitafutia, atakuwa ni yatima tu kwa sababu yake tu, lakini si yatima wa kulindwa. Yeye si yatima wa kulindwa. Na ambaye amekosa mzazi mmoja,
ambaye amekosa mzazi mmoja pia ni yatima ya baba. Lakini si yatima ambao kwamba anafaa watu kukusanyika kwa ajili ya kumwangalia. Bali anafaa kuangaliwa na mama yake, na mama yake. Au labda huyo mama kama ana uwezo ndio watu waje wamsaidie kwa kulea mtoto wake. Na ambaye amemkosa mama. Ambaye amemkosa mama na kabaki na baba. Akosa mama na kabaki na baba. Pia bado ni yatima, amekosa mama. Lakini baba atamlea. Kama baba hana uwezo, atamtafutia watu waweze kumsaidia. Lakini siwe ni sababu ya watu kutembea kwenye maduka za town na kuomba watu wabebe watoto. Yatima huyu, mama alikufa jana, hii ni makosa. Naam, shekhe, katika swala la malezi kidogo tu kwa kifupi ajibu kwa kifupi kwa sababu muda kidogo unatupisha. Naam. Kuna swala hili la malezi, unakuta mzazi ulilelewa na wazazi wa Kristo baada hata baba yako na mama yako kufariki. Ni wajibu kwako kama mtoto ambaye wazazi wake amewaacha kuombea wazazi dua. Ndio. Ikatokea wale wazazi wa Kristo kukulea kufariki, ukawa yatima tena mara ya pili. Je, dua yako inawaendea wao? Wazazi wako wote. Wote. Yule alikulea na yule ambao kwamba hajakulea ambaye ni mama yako. Mama yako ni Muislamu, baba yako ni Muislamu na umekufa. Unapokuwa ni mwenye kuomba kila wakati na inaswa kwa kila mtazamaji na watu wote Waislamu kwa ujumla, kwamba unapoomba au swala yako kila wakati, jaribu kukumbuka wazazi wako wawili. Unawasema Mwenyezi Mungu asamee wazazi wako wawili na aweze kuwarehemu kama walivyokurehemu ukiwa mdogo. Na akiwa wamekufa, jalie Mwenyezi Mungu wajalie wapate janna. Wasije wakapata wakawa wenye kukosa janna. Na hata siku ya kiyama utakuwa na nafasi, unaweza kuingia katika janna kupitia ile dua ambayo kwamba ulikukiombea. Ataonyeshwa anaambiwa faida nini, apewa zawadi kwamba ingeje ndani ya janna. Anauliza kwa nini, kwa ajili gani? Kwa sababu ni dua ya mtoto wako alikuwa anakuombea kila wakati. Ndio mwanadamu anapoondoka duniani, inkatha amaluhu illa min thalathin, isipokuwa vitu vitatu: sadaka tunjaria au waladun salihu yadu lahu au ilmu yuntafau bihi. Sadaka ya kuendelea na elimu yenye kunufaisha na yule mtoto ambaye kwamba ulimfutomesha yadu lahu. Sheikh, muda umetuishia, lakini wale wa Kristo wataka kuombea dua. Dua ile Allah anaweza kubali birahmatihi, lakini tujapata riwaya inasema kwamba kuombea kafiri itakubalika dua. Shukran Sheikh, nadhani hapa tumejifunza mambo kadhaa, lakini kuna swali moja tu ningependa ulijibu kwa kifupi kabisa sana. Mashaallah. Awe mtu ni yatima na wazazi wake naye pia ni wote si Waislamu, na akapata Muislamu jukumu la kumlea huyo yatima. Naam. Atamuelekeza katika njia ya dini gani? Sahihi. Muislamu akipata yatima, lazima Muislamu yule mwenye kutaka kuelekeza yatima katika dini yake awe ana tabia nzuri. Naam. Ajibidishe katika faatillah mpaka yule yatima aweze kumuiga na aweze kumfuata yeye. Anafaa muelekeze katika dini ya Kiislamu ili afe kama yeye ni Muislamu. Ni dawa kwake yeye, na Kiislamu atapata ujira ya kumlea akiwa yatima, atapata pia ujira ya kuwa Muislamu. Haya, shukran sana Sheikh. Muda tayari umetupa kisogo, kwa hivyo ningependa tu kauli ya mwisho alafu tumalizie tuondoke tuende zetu inshallah mpaka kijayo. Mimi ningependa kusema kuwa yatima si mtoto ambaye amelaaniwa, sio mtoto ambaye labda amezaliwa kisha wazazi wake wakakufa, basi wazazi wake ni watu wachawi, maybe warogi, maana watu wengi wanafahamu hizo. Kwa hivyo kulea yatima ni jambo zito sana. Hata huyo mtoto anapata kuwa na ile power kwa alhamdulillah nimetokea sehemu ambayo nimekuwa. Kwa hivyo wazazi wote ambao unalea yatima, usilee kwa kuwa unamlea unataka kitu fawaid kutoka kwake. Yaani akishasoma kuna kitu utakipata, ama akiolewa na tajiri. Tusiwe na nia hiyo. Naomba tulelewe, yaani tulee mayatima kwa njia nzuri, kwa upendo, ili wajihisi kama wapo nyumbani. Mimi sitaongeza kwa sababu tayari tumeshajifunza kutoka kwa Sheikh, na pia mambo ambayo ametuambia ni mazuri sana, na ni pia ni vyema tupate kuyazingatia. Na pia
singependa kudilute kwa sababu nami pia nimekuwa nikijifunza, ila tu ningependa kukuaga na kukushukuru sana kwa kuungana nasi katika kipindi chetu cha leo cha An-Nasheed. Dada yetu Fatma amekuwa na shughuli kidogo, lakini inshallah atakuwa nasi wiki ijayo. Mimi wako Abdulrazak Ngutia, ningependa kukuambia kabla hujaondoka, ingia katika kurasa yetu ya Facebook, gonga follow, gonga like, tuma comment, alafu pia fuatilia kipindi kama umechelewa kuitazama katika YouTube channel ya Y254 channel. Muda mfupi ambao unakuja, inshallah utapata kukitazama kile ambacho umekikosa. Inshallah wafikishie pia na marafiki zako. Mpaka wiki ijayo, sote katika An-Nasheed tunakuwa geni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma salam. Assalamu. Y254. Imagine.